fanya kuwahusisha wasomi wenzangu, kuwahusisha watu ambao wamefanya hizi kazi. Kwa hiyo baada ya kukaa na wasomi wenzangu na kushauriana nao, kudadavua yes, baada ya kudadavua kwa undani zaidi, nikaja nikapata suluhisho. Kwanza nimeamua mimi binafsi kumwandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim juu ya hizi tuzo zinazoendelea hapa nchini. Hii ni barua ambayo tumeelekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa nini nimeandika barua? Namna baadhi ya tuzo zinavyoendeshwa hapa nchini. Kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kuna baadhi ya tuzo zipo hapa nchini kwa sababu ya kudestroy brand za watu na biashara za watu. Huwezi kuendesha tuzo haufuati vigezo na masharti. Huwezi kuendesha tuzo unaendesha tuzo ukiwa na partner, alafu miongoni mwa partner wako wanaingia katika kinyang'anyiro cha upatikanaji wa baadhi za tuzo ambazo umeziandaa. Kwa hiyo kisheria, kwanza ukiandaa tuzo lazima uzingatie vigezo na masharti. Mtu unaye partner naye lazima asiwe mshindani katika tuzo unazotaka kuzifanya, asiwe mshiriki wa kuweza kupambana kupata tuzo unayotaka kwa sababu mbili. Na declare interest lazima iwepo kwa binadamu, kwa sababu kama mimi na partner na wewe kwenye hili na ninafanya endorsement yangu ya pesa au nafanya endorsement yangu ya service, lazima nije ni declare interest kwa matakwa yangu. Na mimi wakati hizi tuzo zimeanza, nilipopata fununu kwa naelekea kuparticipate kwenye tuzo, nikajaribu kuwashirikisha baadhi ya marafiki zangu. Mtu wa kwanza nilomshirikisha alikuwa Harmonize. Nimwambia Harmonize, bwana kuna tuzo hizi. Harmonize aliniambia neno moja, hizo tuzo partner wake ni nani? Nikaambia media partner ni hawa ndugu zetu kutoka uchafuni. Akaniambia kama media ni kutoka uchafuni usishiriki hizo. Andika barua au post kwenye kurasa yako usishiriki, kwa sababu ninakuhakikishia kama media partner ni uchafuni wamepanga kukuchafua, kukupoteza. Nikarudi nyuma hatua mbili. Baadaye nikakutana tena na Harmonize, akaambia nakwambia mimi nikiwa na hapa, usije ukajua nimelewa, usije kufanya nakwambia nikiwa na akili timamu. Kama kuna tuzo zinaendeshwa na zina partner na media, hiyo media haipaswi kuweka watu wake kushiriki. Mfano, mimi nipo kwenye radio, nikisoma mention ya labda ya promotion au ya zawadi za ushindani kutoka kampuni maybe Mixed by Yas au Vodacom au Tigo au Airtel, nikiwa nasoma chini nasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Mfano mimi hapa tayari niko pale, sitaki kushiriki. Nitakapokwenda hewani kuambia mimi nilikuwa na promote na tangaza kitu ni mshindi, jamii haitonielewa kabisa. Watu watajua jamaa amedeclare pale interest zake kwa sababu ana promote, kajiweka naye azidi kupata. Kwa hiyo alivyoniambia vile nikashtuka, nikamwambia kwa nini? Akaambia hao watu umewazidi kila kitu. Hiyo media partner umewazidi kielimu, umewazidi kiendorsement, umewazidi kiuwezo, thinking capacity. Usione wanaona raha unachokifanya. Wewe ndio mtu wa kwanza kufanikiwa kutengeneza nyumba iliyokamilika. Sio mtu unapiga kelele unaboma, nyumba iliyokamilika. Hawezi kufurahia. Maneno yake nilikuwa sijachukulia serious. Ila baada ya tuzo, baada ya kuelekea siku ya tuzo kwenye red carpet, nilishtushwa na kauli ya Mapua. Alikaa kwenye red carpet akasema mimi ni mshindi, nimeshaona nimepigwa kura nyingi. Perfect. Nikasema asiye alichokuambia Harmonize ni kikubwa. Huwezi kusema upo kwenye red carpet tuzo zijaanza kutoka kwa mimi ni mshindi, nimeona na kweli ukapigwa kura na kweli ukashinda. Akashinda. Kwa hiyo tayari unaona kabisa waandaji tuzo na wale partner wao walikuwa na interest za kujaribu kunipoteza. Kwa hiyo baada ya kuona hayo matukio yote nilivyoangalia, video nikaiangalia, kwa nimeamua kumwandikia barua Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nakala hii itakwenda TAKUKURU na nitaisambaza hii barua ambayo kwa ninyi waandishi wa habari mtagawana. Mtagawana, mtakuwa nayo. Hii barua nimeandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimemwomba maombi mawili Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza, kutokuridhishwa na utoaji wa tuzo hapa nchini ambazo wana partner na media companies ambazo zina interest na watu wao pasi na kufuata vigezo na masharti. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza azifutilie mbali hizo tuzo hapa nchini. Zinaonekana kabisa zinauza, zinaharibu brandi za watu, na ziko hapa kuwapoteza watu na wengine kuwafanya waweze kufanikiwa. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza azifute hizo tuzo, la kwanza. La pili, nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu
kupitia kamati yake au wizara yake husika aiamuru hizi taasisi zinazoendesha hizi tuzo watoke na wa declare mbele ya jamii, mbele ya umma, kuwa tuzo zao hazikuwa za haki na za usawa. Kwa sababu kulikuwa na mianya ya upotoshwaji, hasa kushirikishwa baadhi ya watu ambao ni partner katika utoaji tuzo hiyo. Kwa hiyo wa declare wenyewe kuwa tuzo zao sio sahihi. Lakini la tatu, watuombe radhi. Wewe unajiuliza, mfanyabiashara kama Sunderland anakosaje tuzo? Unaona kabisa kuna mipango kazi hapa ya watu wamepanga michezo kuwanufaisha watu eh. Michezo. Lakini la pili, mimi ndio game changer, influencer game changer. Mimi hapa hakuna msanii anayejenga kuanzia Rayvanny. Billnass mwenyewe ananiambia, Mwijaku umenimpress mpaka najenga. Mshaipata? Lakini wasanii wote mimi ni wameimpress kuacha kujenga vibanda vya chini na kujenga magorofa. Ni mimi hapa. Mtu wa kwanza kuambia tunatakiwa tuishi makwetu. Nikaja na slogan ya expensive life. Na kila mtu uliona nilipo post nyumba yangu, kila msanii, si mwambii na huyo si nani, wote walikuja kwenye peji yangu na walitoa shukrani na kusema, "Da, tunaona kweli hizi kazi tutakao tuwekeze kwenye vitu." Mimi ni game changer.